tunaanza sasa. Okay, sawa. Haya ndio. Basu mwenyewe. Ni aje wadau. Inakuaje, inakuaje? Ah, iko sawa hivi. Mr. Walk mwenyewe. I'm happy wewe umefika huku. Naona label yako hapo wewe kama yo au wenyewe simply delicious au sio? Yes. Tunaona tuko na celebrate tumbili kutoka mbali na tumbili my boy. Kabisa kabisa. Naona umepiga look mbaya. Ah, asante. Umepiga look mbaya. Umeonaje shooting? Iko safi? Napata hiyo show yako. How are you related with Butita now that you are part of the sponsors here? Butita is I mentor him kidogo. Akikosa hapa na pale. Kunyorosha. Acha kwa kidogo hapa na pale. Si unajua? Ulinunua tickets ngapi for the show? So I had about 50 tickets. 50. Tukasambaza, tukapatia, tukasema to support local content. Unajua resto yetu pia ni local. Yes. Na Kenya wametusupport in a big way. They say 75% Kenyan. Yes. Kwa nini tusupport comedy local? Yeah. How's your? Yeah. So what are your expectations from the show? Expectations ni tukiunda show kama hii. Wasani wengine pia wajue there's potential. Yes. They'll be supported. Yeah. Just organize it well. People are looking for venues. COVID imeisha. People want to get out. They want to laugh. Yeah. You are a comic. You know it. Yeah. You know the joy of giving somebody yes, or having a smile on somebody's face. Yeah, yeah. Kuna dish. Naona tuende tuonyeshe food, tuende tuonyeshe food. Kata si off. Unanianika siunge tuenda kwa resto. Okay, kuna food mingi unaona? Hapo so, sasa hata majuice zimeenda kwenda zimeisha. Dish ndio hii. Chapo zimebaki nne. Ama zilizo. Oh yeah, okay. Amazing. Nada pia tunakaribia kumaliza. Kata si off Mr. Walk. Asante baba. Mwenyewe karibisha watu wakuje show. Karibuni sana. If you're not at the most happening place, I don't know where you are, bro. So where are you located? Oh, tuko nini Capital Center? Hapa food court. Tuko hapa Parklands at Kenjan Apartments. Yes. Na tuko two rivers hapa level. Amazing. Asante sana Bazu. Asante bro. Wapige Sheng moja nzito. Nasema. I love your content. Uendelee hivyo hivyo. Ndio hivyo. Asante wa kulokotop na wa subscribe. Ndio hiyo. TV bwana. Na celebrate. Ndio hiyo.